Good mid-morning, my good beautiful people. I'm stuck here in traffic. Naenda Dao. I'm going to town. Niko Mudhaiga. Mudhaiga. But when you wanaishi kwa ile nyumba, how much is it? Ni type gani ya manyumba. Anyway. So leo nimeona kitu. Nikasema wachana wapatie story as we go through this traffic. Chani yake hii camera hapa. I know it overheat, but chani mount kwa gari. So yeah, kama as I have said, niko hapa Mudhaiga na ni mid morning, kitu kama saa afternoon actually, inaelekea juu ni 11:43. So nimekuwa stuck in traffic hapa for some time na nikakumbuka something that I saw and reminded me of the country that I live in. Ukiona wengine wetu hatuna audacity ya kufanya vitu zingine ni kwa sababu tunajua hii country ukicheza cheza hivi bana. Kama nyuri na hakuna mtu atashindania na wewe. Ukiona hii anjoroga anapiga makarao hapa. Hiyo ilikuwa temper, lakini ni juu hajui the country he lives in. Otherwise angefajaribu vitu kama hizo mazi. So, the reason why I'm making this video is because I want to make you aware of a country you live in. So the other day nilikuwa nateremka pale I place naitwaje? I place tunaenda kununua mavitu mari mari. Naitwaje? Kamokonji. Niko stuck hapo hivyo kwa lights, niko kwa basi hapa mbele. Niko nimeingia nikakaa kwa basi hapa mbele. So tumekaa jo. Dereva anasema, "Eh, tumekaa kwa hii jam for more than 15 minutes. What is happening?" Because hiyo time nikarawa na controls lights. Unbeknown to all of us, yeah, and I was shocked. Dere alikuwa ananiambia makarao hushika hiyo traffic, especially wakiona kuna mabasi mbele, juu huyo karao anataka apatiweka kitu afungue hiyo traffic. And I'm telling you, wali tulikuwa basi ilikuwa mbele na kulikuwa na mabasi zingine nyuma, na kuna ingine ilikuwa side yetu ilikuwa inapiga kuona iende hii side za Lathis Road. So imagine walishikana, wakatoa, I do not know how much walitoa. Nakwambia until hiyo karao alipatiwa hiyo kitu ndipo alifungua. That's the country we live in, my friend. So alikuwa anani show ati sometimes unapatanga kuna traffic, you wonder, oh yeah, traffic imetoka wapi all of a sudden. Kenya ujui ni kuwa ati kuna matimes mahoka zuonge na makarao, they make traffic ikue ndo wa make sales, ndo wa uze. Can you imagine that? Alafu unapata mtu kama hii aninjoroga anaenda kuchapa karao. My friend, wewe utasonga hata mwili yako haitaipatikana. Kwani hizi stories za Yala Rivers ziliisha? Mliacha kuzisikiza ama ni aje? Unajua Kenya ni nchi yenye something comes up, it's all over the news, inaongelewa the whole week. After that muna distractiwa na kakitu kadogo hivi, na hiyo story muna mezea na inawasahau, inasahau kabisa, inasahaulika. You can imagine karao anashikilia traffic hivi juu yeye anai control until mtoe kakitu ndo afungue. Mamati zilitoa kakitu ndo kafunguliwa, my friend. What are you talking about? That's shocking. It's shocking. That's the country we live in, my friend. Corrupt to the core. As in, squeezy, you'd rather be in the government. I was telling the other guy in Kamambia, life ya crime enye doesn't pay. You will die, my friend. Crime doesn't pay. But I'm telling you, kuna mahali inalipa. Kuna mahali inalipa. Because look at our criminal justice system. Eh? Unaingia kwa gava, unapata sijui county government nini nini, unapiga corruption nyingine muenda, we unaponyoka na mamilioni zako kama 100. Ukienda pale kotini, kitu yenye unawaiwa ni unapewa makash bill za pesa hazi. Make sense? Uliiba kama 30 million unachapwa kanini ka 1 million. You do your things huko ndani ndani hivi.
hiyo kesi ukisikiza kidogo kidogo, lack of evidence thrown out. So I want to quote somebody, Edwin Sifuna. Jana aliuliza Madam Lady Justice Koome, who is the president of the whole thing, akamuuliza, which kind of a crime enterprise are you guys running? Why? Because of a certain politician alikuwa na kesi kotini, and you all know what happened when this administration came into power. Some of them, Uhuru alikuwa amejaribu kufanya kukuwa mtu mzuri, anaambia kila mtu wepambana na hali yako. Mimi sitaki kujua political alliance yako iko wapi, allegiance yako iko wapi. Wepambana na hali yako. To come as some people we know hapa hivyo walikuwa na cases of billions of money, those are the ones that were first to be wiped up. So wewe ukimeka mistake hapa hivi saa hii upate njaa sijui nini, au une kitu ya kukula, uende upatane na msee anakula ndizi, upite nayo, akijaribu kukufanya nini upige ngumi, ushikwe. Robbery with violence, done for life. For life, motherfucker. For life. God damn it. Lakini ule mse mwenye anaiba hizo pesa, now one of the things that people do not realize, mse mwenye anakuibia hiyo dizi, you'll go ama simu, utaenda ununue ingine. Well, that's where crime starts. Kuna the reason why wakona hiyo, but it still doesn't make sense. Na kuna the reason why they are punished that way. But I still believe that those other guys are supposed to be punished severely in equal measures. One of the things that people do not realize ni ati unaiba hiyo pesa, hiyo pesa umekuwa entrusted nayo. Do you know how many kids will not go to school because of that? The miss facilities, if ni vitu mliambiwa, kama ni project unaenda una inflate ma figures hapo. Ile pesa yenye ilikuwa inafaa ifanye maybe ijenge hiyo choo ingine, hiyo shule inakosa kujengwa. The capacity ya hiyo shule inakuwa low. Kuna mtoi mahali hivyo una. Oh my God. The kind of a country we live in right now, if you look at what is happening right now, we are being taxed to death. Because basically hawa wasi wanataka kutumada. The next thing they will do, wataanza kutax hata hii hewa tuna breathe hapa. And the reason why we are being taxed to death is so that these guys can get kamani kapesa kakuiba bana. Because these guys are still stealing. Living large, flying all over here. As in was, it's because of corruption. That is the country we live in. We are in a big mess, my friend. Oh my God. As in wewe ukipata tu chance ya kuchomoka, chomoka, enda. Ukipata chance ya kuchukua familia yako, songe majuu, songa. Hii country siya mama ya mtu bana. That is the country we live in.